Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu na ninamtukuza Mungu kwa nafasi na kibali ambacho ametupatia tena tunapokwenda kujifunza maandiko matakatifu au tunapokwenda kujifunza neno lake siku ya leo. Na siku hii njema kabisa tutakwenda kujifunza mambo machache tu kuhusiana na kanisa. Na kabla sijaanza kufundisha, ninatamani kuanza kwa kusimulia visa kama viwili vitatu ambavyo ni visa vya kweli ambavyo vimenitokea mwenyewe kupitia marafiki zangu na watu mbalimbali. Ninakumbuka rafiki yangu mmoja, tulikuwa tukitazama video fulani ilikuwa na trend mitandaoni ya mtumishi mmoja wa Mungu, sijui mtumishi wa Mungu sijui wa shetani sifahamu, lakini ni mtumishi fulani ambaye yeye anasema ni mtumishi. Alikuwa akiwaogesha watu kanisani kwake na soda, Fanta orange, anawamiminia, anafanya nini, anasema ndivyo anapokea baraka au anapokea mambo mbalimbali. Sasa yule rafiki yangu alipoona ile video akaniambia, Rignani, ndio maana mimi nimeshaacha kwenda kanisani kwa sababu vitu vya hovyo sana, vya ajabu sana vinafanyika kanisani, ndio maana mimi nimeacha. Lakini wakati mwingine nikaongea na rafiki yangu mwingine, mdada fulani, akawa ananiambia, Rignani, mimi nimeacha kwenda kanisani kwa sababu moja. Kanisani wana midomo, wana maneno mengi sana. Yaani wanazingua, wanafeli, wanafanya mambo gani, wamenikosea sana. Yaani ukifanya hiki wamepeleka huku, ukifanya hiki ni wambea sana. Ndio maana mimi nimeacha kwenda kanisani. Siku hizi ninatazama tu online, ninatazama Apostle Joshua Selman. Akaniambia hivyo huyo rafiki yangu ndani. Lakini mtu mwingine aliniambia ya kwamba kuna changamoto ilitokea. Alipata msiba na alitarajia ya kwamba kanisa litamfariji, litakuwepo kwenye faraja na kila kitu. Lakini bahati mbaya waamini hawakuja kwa sababu mbalimbali. Huenda hakutoa taarifa, sitaki kuisema story vizuri ili sije ikajulikana inatoka wapi, lakini ilikuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya pale akapata machungu sana, akasema mimi sitaenda tena kanisani. Kama wao wananifanyia hivi, mimi ninaenda kwenye misiba, mimi ninaenda kwenye sherehe za watu, lakini wao sherehe zangu au msiba wangu ulipofika hawaji. Hawa sio watu wema kabisa, siwezi kwenda tena kanisani. Akakasirika na akaacha kwenda kukusanyika na watu wengine tena, hakurudia tena. Na wakati huo ananiambia mimi siwezi kwenda tena, bora niendelee na mambo yangu mengine. Hawa watu hapana. Akawa anakataa namna hii wote hawa. Sasa na story nyingine ambazo nimekutana nazo zinafanana na story kama hizi. Kwa hiyo wapo watu kibao sana, wapo watu wengi ambao wameacha kukusanyika na waamini wenzao kwa sababu mbalimbali. Wameumizwa kwenye makusanyiko hayo au kwenye kanisa, lakini wengine wametendewa tofauti na matarajio yao. Lakini wengine wamekutana na vitu vya hovyo makanisani, mafundisho ya hovyo, wamekutana na practice vitu vya hovyo. Watu wanaokota hiki, vitu vya hovyo vimeingia kanisani. Na sio uongo, ni kweli kabisa, ni kweli. Kuna mafundisho ya uongo, kuna practices za uongo, watu wanafanya mambo ya ajabu, yote yapo kanisani, yameingia kanisani, na watu wanaumizwa kanisani, watu wanatendewa vitu vya ajabu kanisani. Nimekumbuka mambo mengine, mdada mmoja, naona hata aibu kusimulia hiyo story, lakini alifanya kitu cha ajabu sana na mtumishi wa Mungu, na akasema sitarudi tena kanisani. Sasa kwa sababu vipindi vyetu ni vifupi, sitatamani kuelezea sana kuhusiana na kanisa, lakini natamani tu nikwambie mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umeacha kwenda kukusanyika na waamini wenzako kwa namna yoyote au kwa sababu ile yoyote, kwa sababu yoyote ile ambayo wewe unaona ni reasonable, unaona kwamba hii sababu ni ya msingi kwangu,
kutokwenda kukusanyika na waamini wengine. Kwanza unakosea, kwa sababu maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25 inatukumbusha kukusanyika na waamini wenzetu kila wakati. Haijalishi kuna matatizo, haijalishi kuna changamoto, haijalishi kuna vitu vinaenda tofauti, bado Mungu anatuagiza, anatuambia tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Na anasema kwa kuonyana, anasema kufundishana na kufanya mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika congregation, kwenye mkusanyiko wa waamini, yaani kanisa. Kwa hiyo haijalishi kile ambacho kimetokea, haijalishi kuna mambo mbalimbali ambayo yameenda kinyume. Sisemi kwamba mioyo haijaumia, moyo umeumia kweli, lakini bado sio sababu tosha ya kukufanya wewe. Hakuna sababu yoyote ambayo ni ya msingi ya kumfanya mtu aache kwenda kukusanyika na waamini wenzake. Yaani ni uongo wa shetani, na hatua moja kabisa nyepesi ya shetani kumtoa muamini kuanza kumnyemelea na kumpoteza ni kumtenga na wenzake, ni kumtenga na kusanyiko. Unaanza kujiona kama unajitosheleza mwenyewe na wahubiri wa online peke yake, kwa sababu wahubiri wa online sio kwamba ni wabaya, lakini hawawezi kukuonya, hawawezi kukufuatilia kama vile ambavyo mchungaji wako wa local church wa sehemu ndogo ile ambayo mnakusanyika anaweza kukufuatilia. Hauwezi kufuatiliwa na Apostle Suleiman, hauwezi kufuatiliwa na Tony Kapola, hawezi kukuonya. Lazima uwe labda kama upo miongoni mwa makusanyiko yao, lakini kama unafuatilia tu online, hapana, hauwezi kupokea kile ambacho mchungaji anatakiwa kukifanya. Lakini ukiachilia mbali mambo hayo, maandiko matakatifu yanasema sisi kanisa yaani sisi waamini ni viungo katika kanisa. Maana yake kila mtu ana part ya kuperform, kila mtu ana kitu chake cha kuonyesha katika mwili wa Kristo, yaani katika kanisa. Maana yake wewe una kitu chako cha kukileta, mimi nina kitu changu cha kuleta, mchungaji ana kitu chake cha kuleta. Tunapokusanyika pamoja, tunavikusanyisha vitu vyetu vyote, ndipo kanisa linakuwa, ndipo tunaanza kunoana, yaani kisu kinanoa kisu kingine. Kwa hiyo usipokuja, maana yake umejichomoa, kuna gap unatuachia, kuna gap unatuachia. Ndio maana hata wale ambao wanakuja hawafanyi yale ambayo Mungu amewapa, watadaiwa. Na wewe pia ukiacha kuja, maana yake utadaiwa. Lazima uje utupe kile ambacho Mungu amekupa, kama ni uimbaji, kama ni nini, chochote ambacho Mungu amekujalia wewe na maisha yako. Lazima uje ukicontribute, ukichangie kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwa sababu yoyote hautakiwi kusema mimi kanisa siendi kukusanyika na wenzangu tena kwa sababu hii na hii na hii. Sababu yoyote haipo ya kufanya. Ni mtego wa shetani. Usiingie huo mtego. Usiingie huo mtego na kujiona kwamba unaweza ukajimudu mwenyewe, ukaona tu ufanye ibada za online. Usiingie huo mtego, mtumishi wa Mungu. Mimi ninakuonya kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawaonya Waebrania, kwa sababu Waebrania walikuwa hawaoni muhimu tena wa kukusanyika nawe pamoja. Na ukisoma kitabu cha Waebrania kina maonyo makali ya kutisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Endelea kurudi. Kama ulikuwa umeshaacha kukusanyika, rudi sasa ukakusanyike na waamini wenzako. Kama ulikuwa unasuasua, anza kukusanyika na waamini wenzako. Kama ulikuwa umekosewa, ni kawaida. Hakuna kusanyiko ambalo ni perfect. Kukosewa ni kawaida. Samehe kama baba yetu alivyotusamehe. Kama wewe ulisamehewa na madhambi yako na mauchafu yako, wewe na shida zako ulisamehewa, lakini wewe umekosewa mara moja, hutaki kusamehe, wewe ndio una shida. Wewe ndio una shida. Kwa sababu huwezi kusema tu mimi uwezekano wanikosea, Kama muamini inatakiwa usamehe. Hatusemi kwamba kanisani ni sehemu ambayo watu hawakosei. Mtu unakosewa, lakini unatakiwa kusamehe. Na usamehe kwa sababu ya kwako, unasamehe kwa sababu wewe pia ulisamehewa. Labda kama hujaokoka, lakini kama unaelewa kilichotokea msalabani, wewe na dhambi yako ukasamehewa, lakini kwa nini wewe hautaki kusamehe? Samehe na urudi
kanisani, rudi kwenye kusanyiko lako, rudi kwenye kusanyiko lako. Huu ni ujumbe wa kwako kabisa, haujausikia hapa bahati mbaya, ni ujumbe wa kwako. Rudi kanisani ukajumuike pamoja na waamini wenzako. Mungu akubariki sana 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 sana. Amina. Urudi kanisani.